Okay, habari. Hii ni Kabla TZ. Leo nimekuletea Nissan Dualis, moja kati ya gari ambayo watu wamekuwa wameinunua sana siku za karibuni. Sasa vitu vidogo ambazo mimi nataka nivizungumzie leo. Kwanza kabisa ni gari ambayo imeingia mwaka 2007 hapa mpaka 2013. Hilo ni toleo la kwanza, ambapo kwenye matoleo mengine au kwenye nchi zingine inajulikana kama Nissan Qashqai. Sasa hii gari iliingia, nia kubwa ya kuingia ni mwaka 1999 wakati Nissan wana gari inayoitwa Almera. Hii Almera ni gari ambayo walijitahidi sana, walikuwa wanatamani kuuza Ulaya lakini walishindwa. Kwa hiyo wakaamua kufikiria gari ambayo inaweza ikawa katikati ya Nissan X-Trail lakini pia na Nissan Juke. Kwa nia yao kubwa watengeneze gari ambayo inaweza kawa kama hatchback fulani hivi, lakini pia itaweza kuuza kwenye soko la Ulaya. Kwa hiyo walikusudia sana kutengeneza gari ambayo itakuwa na uwezo huo. Sasa moja kati ya kitu ambacho waliamua kukifanya mwaka 1999 ni kuingia muungano na Renault. Zinaitwa Renault. Ni kampuni ambayo linatengeneza pia magari, na moja kati ya gari maarufu sana ni Renault Kwid. Sasa hawa Renault pamoja na Nissan wakaungana na wakatengeneza gari ambayo inaitwa Nissan Dualis, ambayo pia inatambulika sana kwa jina la Nissan Qashqai kwa mikoa kwa nchi zingine. Sasa Nissan Dualis kama unavyoona muonekano wake ndio kama hivi, ina umbo la yai, ina taa zake pia nyeupe clear kabisa. Kuna zingine utazikuta zina logo kama hii hapa mbele kwenye grill, ambao naona hii pia ina muonekano mzuri zaidi kuliko ile ambayo haina logo. Kuna zingine hazina logo lakini na zile mistari tu, grill yake za mistari. Kwa muonekano wake kiujumla uko vizuri, zinakuja na side mirror ambazo zina indicator lakini zingine hazije na indicator, japo hii pia unaweza ukaweka. Kuna indicator pia za pembeni humu, side indicators zipo, lakini pia muonekano wa bumper kiujumla, mbele chini hapa kuna sehemu zaidi ya kuingizia hewa kwa ajili ya kupoza zaidi engine na kupoza zaidi hiyo radiator iko hapo, maji ambayo yanaingia kwenye radiator. Hapa mbele zinakuja na fog light kama kawaida, so it's one of the best cars. Sina vitu vingi vya kuzungumza kwenye gari, ngoja nifungue hapa kwenye engine. Okay, ngoja nifungue kwenye engine hapa. Sina vitu vingi vya kuzungumzia kwa sababu muda kwangu sio rafiki na mambo mengi leo. Lakini Nissan Dualis ni moja kati ya gari nzuri kwa sababu ni gari ambayo iko juu kwanza, kwa hiyo inafaa sana kwa mtu ambaye anaishi mazingira ambayo pia yana barabara mbovu. Ukiachana kwamba ni gari ambayo iko juu, pia unaweza kupata option ya 2 wheel na 4 wheel drive. Kwa hiyo itafuatana, kama unataka yenye 2 wheel basi unaweza kuipata kwa bei nzuri zaidi pia, lakini kama utataka ya 4 wheel inawezekana bei kakawa juu kidogo. Lakini utofauti wa 4 wheel na 2 wheel ni kwenye issue ya baadhi ya parts. Kwa mfano shock up ambazo ziko kwenye 4 wheel drive ni tofauti kidogo na zinaweza zikaadimu kidogo mara nyingi kupatikana kwake, kwa sababu nimewahi kusumbuka sana wakati nafanya service ya kubadilisha shock up. Nilihangaika sana kupata shock up za 4 wheel drive, lakini za 2 wheel ziko nyingi. Kwa sababu gari ambayo ni 4 wheel maana yake inahitaji shock up ambazo kidogo ni heavy kuliko ambazo ni kwa ajili ya 2 wheel drive. Engine iliyoko hapa ni ya petroli ambayo inaitwa MR20, ina cc 1999 na hii engine imepewa gearbox ya CVT, moja kati ya gearbox ambayo kidogo inaleta utata kwenye upande wa Nissan Dualis, kwa sababu kama unataka kununua Nissan Dualis hakikisha unapata sehemu ambapo ni pa uhakika kidogo. Kama ni showroom basi iwe showroom ya uhakika, lakini kama unaagiza basi uagize kupitia watu ambao ni wa uhakika, kwa sababu changamoto kubwa ya Nissan Dualis ni hiyo gearbox ya CVT. Ni gearbox ambayo haina uwezo mkubwa sana wa kuhimili mzigo. Kwa hiyo kama unamiliki hii gari, maana yake inabidi uwe makini sana kwenye upande wa gearbox. Service kwa wakati pia kama inahitaji service, lakini pia angalia namna inavyoenda ukiwa unaendesha barabarani, itakusaidia sana. Hapa kwenye engine yetu hii kuna vitu vile vya kawaida tu. Hapa ndo sehemu ya kuchekea engine oil, hapa ndo sehemu ya kuweka hiyo engine oil. Hapa ni sehemu kwa ajili ya maji ya wiper, huu mtungi kwa ajili ya coolant kama kawaida. Lakini ukija hapa ni sehemu ya brake fluid, hii ni throttle iko hapa, na hii ndio hose ambayo inaleta hewa kutoka kuja kwenye throttle.
ambayo inakuja mpaka hapa kwenye air cleaner, afu hewa inaingia hapa kwenda kwenye air cleaner. Kwa simple design hapa mbele nimependa ya Nissan Dualis. Haina mambo mengi, japo challenge ambayo tunapata mara nyingi kwa upande wa mafundi ni kwenye kubadilisha plug, kubadilisha ignition coil, lazima utoe manifold na uirudishe. Na unapokuwa unafanya kazi hii ya kubadilisha plug na nini, mara nyingi kuna vacuum leak, huwa mara nyingi inatokea, hewa inakuwa na leak usiporudishia inavyotakiwa. Kwa hiyo utajikuta unapata fault ya hiki kijamaa hapa ambacho ni kivacuum, na unaweza ukajikuta unabadilisha hiki kivacuum lakini utatui tatizo. Kwa hiyo shida ya hapo, ukiona umefungua ili sample na ukajikuta taa check engine inawaka na ukipima unaletewa hii vacuum, basi fanya kazi tu ya ziada, litoe tena manifold, lifunge vizuri, sehemu nyingine weka na meka ili kubana, unakuta hiyo fault imeshaondoka. Kwa Nissan Dualis ni gari nzuri. Kwa sasa unaipata kuanzia milioni 18 kwenda juu, milioni 18 kwenda juu, ambayo ni reasonable price, na zinaendelea kushuka kidogo kidogo, kwa sababu sasa hivi gari zimeshakuwa nyingi sana. Kwa hiyo unapotaka kununua gari lazima uwe na option nyingi pia. Labda kitu kingine ambacho kwenye ulaji wa mafuta wa Nissan Dualis ni wa kawaida, kama zilivyo SUV zingine. Compact SUV ni kuanzia 9 mpaka 11 kilomita per lita. Kwa hiyo itafuatana ni mjini au unaenda nje ya mji, manake ukiwa kwenye sehemu ambayo ni barabara iko open zaidi utapata ulaji mzuri zaidi. Lakini ndo huo, pamoja na kwamba kuna CVT, lakini kuna hiyo challenge kidogo. Okay, sawa. Kitu kingine hapa ndani Nissan Dualis, kutofautisha kati ya 4 wheel na 2 wheel. Ukiingia ndani ile ambayo ina 4 wheel drive, utakuta hapa kwenye hiki kwenye hiki storage hapa kuna kile kile kama hiki cha kuongeza na kupunguza sauti. Sasa cha muundo huu kuna ile tunahitaji sasa jamani, lakini utakuta button kama hii iko hapa ambayo ina option ya 2 wheel na 4 wheel. Kwa ukiona hiyo basi ujue gari na 4 wheel. Kwa uzuri wa Nissan Dualis ni hiyo, ni kwamba unaweza ukachagua kutumia matairi mawili au ukatumia matairi manne. Kwa hiyo inaitwa 4 wheel drive, sio ile permanent ambayo tunaita all wheel drive. Kwa hii Nissan Dualis haiji na permanent. Kwa changamoto ya 4 wheel na 2 wheel kama nilivyosema ni upande wa shock up na baadhi ya spare ambazo utazihitaji kwenye 4 wheel na huwezi kuzipata kwenye 2 wheel drive. So hapa ndani ni tayari, lakini tunaendelea. Hii gari tunaifunga kipindi cha mvua iko, mteja wetu alikuwa amepita kwenye dimbwi la maji akaacha hizi mudguard strap. Kwa inabidi nani anaita? Achana naye kwanza. Inaendelea kurekodi. Kwa hizi tunafunga nyingine mudguard strap kwa sababu ya kipindi hiki cha mvua. Kwa maji yakiingia kwenye taa unaweza kujikuta unaua taa, lakini muda mwingine tope linaruka hadi kwenda kwenye engine kwa sababu ya hizi mudguard strap. Kwa tulikuwa tunasubiri hii tuendelee kuifunga hapa, lakini wakati inaendelea kumalizia ni kwamba kwa upande wa ndani hapa utakachokiona baadhi ya gari kuanzia 2009 na Nissan Dualis kuanzia 2009 utaona kuna option za kutosha kwenye steering ambazo zinakupunguzia mzigo dereva, lakini pia hapa hii ni Android ambayo ni aftermarket, inakuja tu na radio yake ya kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakujue pia. Lakini pia nimependa hii Android kuwa hapa inakupa option kidogo ya radio, kuwa hapa inakupa option kidogo ya kubadilisha kuweka aftermarket kuliko ambayo ikiwa pale juu, zingine zinakuwa na pale juu. Hizi ni venti za kawaida, option za ECV kwa hapa. Kwa hivi ndivyo ilivyo Nissan Dualis kwa upande wa ndani. Ni siti 5, lakini zipo zingine za siti 7, lakini huku kwetu haziji. Huyu ameweka sofa zake hizi za dukani na maisha yanaendelea. Kwa ni vitu vidogo tu ambao nitaka nizungumzie kuhusu Nissan Dualis. Ni gari nzuri, imekaa vizuri, ni gari ya juu. Changamoto yake ni hiyo moja tu, CVT transmission ambayo unatakiwa kuwa nayo makini.
Karibu sana, hii ni The Caravan TV. Maisha.